mbali zaidi. Haya, moja kwa moja. Nafanya nini Makwaya na Ditram? Wanaongezeka. Ditram Chimbi! Hile ni fataki! Hile ni fataki! Alikuwa kucheza cheza Damas Makwaya. Nikasema yeye na Ditram. Karibu sana Azam FC, umefanikiwa kusaini mkataba rasmi wa kutumikia Azam FC msimu ujao. Labda unajisikia je kama mchezaji? Mimi najisikia fresh kwa sababu na mwenye furaha kwa sababu ni moja ya dreams zangu nichezee timu kubwa kati ya hizi ambazo zipo. Kwa hiyo ni mwenye furaha na naamini niko sehemu salama, niko sehemu sahihi. Msimu ujao mimi niseme kwamba ni moja ya msimu mizuri kwangu naiona, kwa sababu mimi nimetokea kwenye timu ambazo ngumu kidogo najua. Alafu nimefight sana vya kutosha. Kwa hiyo naamini ile fighting spirit yangu na mazingira ya timu, naamini kuna kitu ambacho kitatengenezeka kwangu na kwa kazi yangu kutokana na mazingira ya timu na nini na kila kitu. Kwa watu wakae fresh, wajiandae kupata matokeo mazuri au kuona nafanya vizuri zaidi ya nilivyokuwa nafanya kwenye hizo timu za kawaida. Yaani hamna ahadi nyingine zaidi ya kufanya vizuri. Yaani ni mapambano mpaka mwisho. Yaani waamini kwamba waliofikiria au waliowaza kunisajili hawajafanya makosa kwa kuniamini kunileta hapa. Kwa hiyo mimi nataka nionyeshe kwamba hawakukosea. Kwa hiyo wakae fresh, wajiandae kwamba kuna vitu vitakuwa vizuri toka kwangu. Unajua wachezaji wa kibongo wengi au wachezaji wa Tanzania wengi, dreams zetu au wachezaji, dreams zetu zinakuwa kucheza nje au kucheza. Kwanza inakuwa unajua kutokea timu za kawaida kwenda kucheza nje ngumu. Kwa hiyo unatakiwa upambane timu ndogo ufike timu kubwa ili upate nafasi ya kwenda kucheza nje. Kwa hiyo ni moja ya safari ambayo naiona kwenye maisha yangu ya baadaye, kwamba nimetoka timu ndogo nimekuja saizi timu kubwa. Timu kubwa nipambane, ni shine, nitengeneze credits za kutosha ili nipate nafasi ya kwenda kucheza nje. Ndio malengo yangu. Kwenye ushindani wa kupata namba, sio Azamu, sio Njombe, sio Mbeya City, sio Majimaji, timu ambazo nimecheza. Mimi si kwamba yani mpira uko kila kitu kina wakati wake. Wakati wako ukifika, kile ulichonacho utaonyesha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba naamini kila ambacho nafanya. Kwa hiyo najua tuko wengi, kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ana uwezo tofauti. Nilichokuwa nacho mimi tofauti na alichokuwa nacho Ronaldo. Alichokuwa nacho Ronaldo tofauti na alichokuwa nacho Messi. Yaani kila binadamu au kila mchezaji anakuwa ana kitu chake binafsi ambacho mwenzake hana. Mnaweza mkafanana sura, mnaweza mkafanana mwendo, mnaweza mkafanana speed, lakini kuna kitu lazima utofauti wa kila mchezaji anao. Kwa hiyo swala la kupambania namba, hilo kila mmoja, hakuna ambaye apendi kutocheza, kutokuanza kwenye kikosi, kukaa sabu au kukaa juu. Hiyo ni mipango ya mwalimu na bidii za mchezaji. Kwa hiyo bidii zako mwenyewe, bidii zangu mwenyewe, naamini zitanipa nafasi, nitaanza, nitacheza. Mimi niseme tu kwamba kwa mashabiki, wadau na wapenzi wote wa Azam waliofikiria kunisajilia hawajakosea, kwa sababu wao wanaujua mpira, wameona na vitu fulani vya tofauti au na vitu fulani ambavyo navyo chemistry ikiongezeka hapa, kuna kitu ambacho
kitajengeka. Kwa hiyo ile imani yao mimi pia inanijenga kwamba kama hao wameniamini kuniona niwepo hapa. Kwa hiyo na mimi pia wa kuamini kazi yangu, naamini juhudi zangu zitanifanya kuwaaminisha zaidi na kuwatengeneza, yani kuwaaminisha zaidi na kuwatengeneza kwamba tulichokifanya sio sahihi. Kwao waamini hivyo, ndapambana mwanzo mpaka mwisho, wategemee matokeo mazuri toka kwangu. Itwangu Nchimbi ni mchezaji anayejitambua, anayejielewa, anaamini kwa kila anachokifanya. Kwa hiyo kama wamfahamu, wadamfahamu kwa sababu mimi naamini katika kujituma, kujibidisha na kuwa fiti muda wote. Kwa hiyo wakae tuned kwamba ni mtu ambaye mpambanaji, kwa fighter, taendelea kufight mpaka mwisho kuisaidia timu yangu ipate ubingwa. Ditrom ni mchezaji ambaye yuko simple, yuko normal, anapenda kuishi kawaida kwa sababu mimi ni maskini, alafu nimekulia mazingira fulani ya mtaani. Kwa hiyo naamini maisha ya nje hayako hivyo, labda mtu anaweza kufikiri ah, yule Ditrom sio amna. Mimi ni mtu wa kawaida, napenda kuishi normal, yani napenda kuishi maisha yale ambayo ni kwa naishi toka niko mdogo na nini. Kwa hiyo napenda kumheshimu kila mtu. Napenda kucheka, napenda kufly na kila mtu, na napenda kumtukuza kila mtu, yani ambaye simfahamu na mfahamu, napenda kuweka heshima. Nizamu kwangu mbele. Azee, mimi nimecheza mchezo wa soka, sio kama kuna mtu labda alinivutia au alinifanya nicheze. Yani nilicheza mchezo wa soka, nilianza kucheza mchezo wa soka baada ya kukosa mwelekeo wa maisha. Unajua mimi nilikuwa chuo, nimesoma, nimeweza olevo, nikaenda kusoma engineering mechanics kule Songea kule, una chuo kifu fulani hivi kinaitwa Kiuma. Kwa hiyo nilipomaliza chuo ilibidi nende nikachukue certificate Morogoro. Ada ya kuna kulipa hamna, mzee kafariki, mother kafariki, kwa hiyo familia kidogo ikawa imevurugana vurugana, kuna vitu havikuwa sawa. Kwa hiyo nimerudi mtaani. Sasa una ile talent ya mpira, kwa hiyo nakuta mtaani nikakuta ligi daraja la tatu kule inachezwa kule kwetu. Kwa hiyo nikaanza kucheza ile daraja la tatu. Wakati huo sijui, yani sina issue ya kufanya kwa sababu ukimaliza chuo unatakiwa uende ukakae gereji labda ukafanye kazi. Kwa hiyo sasa muda wa kwenda kukaa gereji na nini na nini, mimi leo nikawa sina kwa sababu na talent tayari ya mpira. Kwa hiyo nikaanza kucheza mpira kule, nimecheza timu fulani inaitwa Jobe, nikacheza small boys, usalama, vitu mfano hivi vya kule kwetu Tunduru huko. Kwa hiyo nilipojianza kucheza nikawa naona yani ile ligi daraja la 3 daraja la 4 watu wananisifia nacheza vizuri na nini. Baadaye nikaona kumbe inawezekana, watu niko nao karibu, napata hela, napata hela ya kula, napata hela kulipa pango. Nikaona ase, kumbe huu mpira fresh. Kwa hiyo safari yangu ikaanza pale, nikaona huu mpira nikifanya serious, na hapa sina kazi sasa hivi, naweza kufika mbali. Nilipojizatiti nikajituma na pambana, kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi kikanifanya nicheze mpira. Sio kwa kunivutia mtu fulani na mimi nicheze labda niwe kama yule pale, hapana. Kule kwetu wachezaji wa mpira ligi kuu kulikuwa hamna. Kwa hiyo mimi mwenyewe tulivyoona najua jua vile nacheza, watu wananishangilia, wananipa hela, sio nini, maisha yangu naenda kupita mpira. Nikasema huu mpira acha nipambane nao tu, nifanye kazi mpaka leo nafika hapa. Mtu ambaye kanipa support mpaka leo mimi nafika hapa, kuna mtu anaitwa Ramadhani Selemani. Najua kwanza familia yangu imenisaidia kwa maombi na kila kitu. Najua familia ndio kila kitu. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Ramadhani Selemani anishukuru Tunduru, kwa sababu yule brother wakati mimi nimemaliza chuo nimerudi mtaani, maisha magumu, sina harakati za maisha. Yule brother ndo alinipokea mimi, sio ndugu yangu, yani sio, yani tupo familia moja, lakini ile kwa sababu unajua mpira, alinipokea yule brother akanipeleka, nikawa nakaa nyumbani kwake, anakaa chumba alipanga chumba na sebule, mimi na sebuleni, yeye anakaa na mke wake na familia yake. Kwao
Yule bro mimi siwezi kumsahau kwa sababu yeye ndo alinipa support. Yaani toka ile mpaka leo yule brother ananisupport mpaka yani toka siku hizo mpaka leo. Yaani nilipoteana kimaisha lakini yule brother alikuwa amenimshika mkono akanisaidia na yeye ndo akawa ananiaminisha kama mdogo wangu kama unaamua kucheza mpira, fanya serious, cheza mpira unajua utafika. Yaani kitu kikubwa ukitaka kutimiza malengo ni kuamini unachokifanya, nidhamu, juhudi na concentration. Yaani wewe kama unaamini kwamba mpira ndo kazi yako, unataka kutimiza ndoto zako, kwa akili yako kichwani, concentration, nidhamu na bidii, yaani ukijituma na ukaamini unachokifanya, amini utafanikiwa tu. Hamna kitu, hamna uchawi kwenye mpira zaidi ya kujituma, nidhamu na concentration, yani kuwa serious na hiyo kazi ambayo unaifanya. Kipindi ambacho siwezi kusahau ni wakati niko Majimaji. Kuna maisha fulani vitu tulikuwa tunaishi wakati niko daraja la kwanza, kwa sababu Majimaji inapanda 2015. Nakumbuka leo mimi nilikuwa mfungaji bora daraja la kwanza kundi A, nilifunga magoli 10 nakumbuka. Timu inapanda ligi kuu. Kwa hiyo kuna maisha fulani tulikuwa tunaishi kabla yule msimu wa haijapanda. Yale maisha siwezi kuyasahau kwa sababu ilikuwa yani ilikuwa maisha magumu sana yani. Kwa hiyo siwezi kuyasahau kama. Alafu goli ambalo lifunga na sitakuja kulisahau ilikuwa goli nafunga tuko tunacheza JKT Mlale na Majimaji. Yani ilikuwa kama dabi, timu zote ziko daraja la kwanza alafu Majimaji ashafungwa mara nyingi. Kwa hiyo ile siku tulikuwa tumejiandaa, tumejiseti, yani ilikuwa dabi, ilikuwa yani conflict la kutosha pale Songea. Ile mechi nakumbuka nilifunga goli la kichwa, ilikuwa cross ikapiga Marcel Bonaventure, mimi nikafunga kwa kichwa. Ile goli siwezi kulisahau kwa sababu ni goli ambalo mwenyewe yani tunaenda kucheza ile mechi tunajua kwamba Mlale leo wanatufunga, lakini hivyo nilipata bahati nikafunga lile goli. Yani da, nilifurahi sana. Nje ya soka, jomba, mimi napenda muziki. Yani napenda muziki kuimba, napenda muziki kucheza, napenda muziki. Yaani napenda sana muziki yani. Kiukweli kusikiliza, kuimba, kucheza, yani napenda sana, ni moja ya starehe zangu. Mimi na watoto wawili. Japo sijaoa ila na mchumba. Kwa hiyo pia familia yangu, kwa sababu baba mama mimi washafariki. Kwa hiyo familia yangu mimi ndo kichwa, mimi ndo baba, mimi ndo mama, kwa yani wananitegemea kwa kila kitu. Ndio maana hata ukinikuta nikiwa mzigoni kazini, huwa naamini kila ambacho nakifanya na sichoki kujituma kwa sababu familia inanitegemea, familia inaniangalia mimi hivyo. Napenda ugali dagaa kwa sababu ni chakula ambacho nimekulia, yani unajua mimi wazazi wangu walikuwa mzee alikuwa daktari, mama naye alikuwa daktari. Kwa hiyo afu alikuwa anafanya kazi vijijini kwenye zile zahanati, vituo vya afya. Kwa hiyo ulikuwa mwisho wa mwezi enzi hizo, ukienda ukishapata mwisho wa mwezi unanunua dagaa, maharage, unga, sijui nini. Ni vyakula ambavyo kila siku kwenda shule ukirudi unakuta dagaa. Kwa hiyo ni chakula ambacho huwa ni kila huwa nakumbuka wazazi wangu. Yaani ni chakula nimekulia, kwa hiyo yani nakipenda kuliko chakula kingine chochote. Kimataifa mimi namkubali sana Ronaldo kwa sababu namkubali Ronaldo, yani naanza kukua na koma kiakili kushangilia mpira. Ronaldo yuko Manchester, kwa hiyo mjomba nilivyompenda toka muda huo, kwa hiyo yani ile imekuwa continuous ile muda wote yani namkubali sana, natamani sana kuwa kama Ronaldo.